Nasonga. Enough. Pombe. Pombe inafanya watu wengi wapoteze direction ya life. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea, watu wangu wamepotea njia kwa sababu ya kukunywa. Kwa hivyo watu wengi wangekuwa wazuri lakini wakikunywa. Magakerora makehera jeineo horohama. Na sisi wa Kristo, Biblia inatuambia tusiende mahali pombe inauzwa. Hata ukiangalia pombe kwa kikombe vile inashamuka itakushika. Na leo nekile hilo gila supermarket. Ola endako liya mundu waka yaro ugamete hau bele ajo hinyi ge supermarket. Gimuli ya mundu waka ihani obuta kundiki uleka. Ake jira dia gehono kadia tige teno yumete. Dio kala etu watia. Gimuli ya tu di tu di tu tu tika arore hali elasha mukira. Tu tika ya kunyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamheshimiwa amefika. Na litakata mahubiri tu kidogo na yeye asikie ile imebaki ndio nimalize. Kati wewe gaigwe. Aba deputy president of the republic of Kenya. Tumpigie makofi anayependa kanisa na ni mkubwa. Asante sana, asante sana, asante sana. Tupige makofi ya Bwana. Asante. Kaeti nchini, kaeni nchini. Mheshimiwa Deputy President, tumesimamisha mahubiri kidogo ndio uingie kwa kanisa usikie ile imebaki kidogo. Na mimi najua wewe ni mzee wa kanisa, kwa hivyo sina wasiwasi nikihubiri hapa mbele ya mzee wa kanisa. Hallelujah. Our Deputy President. Na niliongea hapa bereni nikiongea juu ya karangu, nikasema Mungu akulinde shetani awache kukuingilia. Watu wengine wakasema nimesema shetani akulinde. Sasa shetani atakulindaje? Ni Mungu akulinde karangu jameni. Yes, asante sana. Hawa ni mashujaa wetu, wasimame imara na walindwe na Bwana Mungu wa mbinguni. Wale waheshimiwa watu mmekuja, God bless you. Tutakuwa na wakati wenu wa kutabua vizuri na kuweza kucongratulate the bishop. Bishop mtarajiwa wakati ulikuwa nje, nimeongea sana. Na umekuta wakati ninaongea juu ya pombe. Ati Biblia imesema mtu anayefanya kazi ya Mungu asiwe mrefu. Kwa hivyo ni kumaanisha ukikunywa hauwezi kupeleka watu kwa Mungu, utawapeleka direction nyingine. Ninajua nikiongea hivyo kuna watu wanapenda kukunywa. Na nimesema hapo bereni, pombe imeandikwa kwenye kitabu cha Hosea huwa inapotosha mtu jia ile Mungu alikuwa amempangia kuenenda tangu wakati aliingia duniani. Kwa hivyo kama unaikunywa ukuje hapa bishop mtarajiwa akiwekwa mafuta akuombea uache kukunywa pombe, uanze kukunywa chai. Na watu wengi wameharibu doa ni kwa sababu ya pombe. Watu wengi walisoma sana, nilikuta mtu mmoja akiongea kisungu ya Queen's English kwa mtaro. Nikasimama nikauliza nani huyu anaongea kisungu hicho. Wakaniambia ni mrafiki mwingine lakini amefika university. Mimi nilienda nikamuinua, tukaenda tukamuosha, nikamleta kwa mkutano. Tukikakaa ananiambia shai si mzuri, ninaweza kupata kashangaa kadogo tu. Mpaka nikashindwa, sasa tutamsaidiaje? Alisomeshwa, sasa school fees yote amepoteza na ameipotezea kwa pombe. Wale hamuja kunywa msianze. Hiyo kitu ni nyoka. Na ikikuuma mtu hawezi kuacha. Na bishop wetu mtarajiwa ukunywange chai peke yake ndio uongoze hii kanisa kubwa ifike kwa Mungu wa mbinguni. Ukunywange chai peke yake. So asiwe mlefi wala mgomfi. Na Biblia pia inasema askofu asiwe mpenda mapato ya aibu. Askofu uwe unatosheka na ile sadaka watu hawa wanatoa, usiwaitisha ingine. Na mimi nafurahi kwa sababu umefanya hivyo. Na sija kusikia ukisemekana umeenda kwa watu kuhesabu kuku. 1, 2, 3, 4, 10. Doa moja hiyo ni yangu. 1, 2, 3. Hata kuna mtu nisikia ameenda kuhesabu ng'ombe za mtu zikifika.
lita kumi, ya kumi ilikuwa ile ng'ombe kubwa. Huyo mtu alimwambia tutaua na yeye hawezi kuchukua. So ningeomba utosheke. Wakitoa maziwa kidogo ni chakula hujawapa. Ukiwapa chakula bakule vizuri hawa, uambie tuende sadaka. Watajaza vikapu. Na watumishi wale wa Mungu wako hapa, hatujapewa njia nyingine ya kupata pesa. Njia ni moja. Toeni sadaka zenu. Toeni fungu la 10. Kile wanatoa ndio refu yako. Ukiona hawatoi, hauwezi kukamua kodomu paka ukamue maziwa, ukamue damu. Unatoa maziwa ikiisha, unawashiria kodomu. Kwa hivyo kana maina maziwa, hauwezi kuipiga, unaiongeza dhara. Itoa maziwa. Askofu, uwe unasoma hii maneno once per year. Ni hali mudu, joe tebesha shiakegi muhenia. Atibina kansa hii, unengei gregi liga nore mwe. Nyamweo demekeme, please, dugadhi jire heo. Ati ureda ude munai, na unaire besha. Tumepewa buli, tupeana nini? Buli, kwa hivyo watu wa JCN, wasiwahi kukulalamikia kwamba kuna jia umewaitisha pesa, ambaye haifai. Na tunapoendelea inasema, bali awe mkaribishaji. Na hiyo ninashukuru Bwana, hata wageni wako anasema wewe ni mkaribishaji. Mpenda mema, mwenye kiasi, mwenye haki. Na negu rangi ya duwakuka niwe wakara katoa hale hadutuwele bishofu daka harakale. Heto wadu bishofu wa girakarana niwe wakiri. Tuwadhoma bishofu ni wakiri. Wakiri ya girakara. Mudu ule mudhi tage ni ya menyaga liu next in the committee. No wakiri agethe kakiwa. Heo hau hatiri kesi ijaji. Ono ule mudhi tage ni wanago na kenea smile. Ona wakiri niangu hatiri kesi. Liu nawe. Luka harakale. No girakari yonaku. Na ito kwa lidi ya mutumia kuwe hita daga kurakari ya. Ukira kaliyo naku, duka anoke kuthomera aduha. Aduha wamo na hama ikalite. Mwonete dhina. Angi marumetu. Haha no humo naka hago dhekiyo. Makerewe mwega. Kinyo kwa na mwudu ni. Mugima ni adheka wa mwena. Namulega inyumi. Kukona ni adheka tobu. Arumetu otukuothe. Kinyo kwa inyanya. Na wana mwudu wa gishuga JCM. Duka amu igirire. Ogena mwudu lume mugima. Ukiritie miaka 20. Agishuga kanitha. Nivayo liyara igwa tobu. Kwa kitulikia mshiga na kishuka. Nivayo. Mungusu loko da narara toro. Agie tu kinya dhai kumisio tuku. Aigira kanitha ikaragite ini igwele kwenda dhai. Anarara. Utuke bishofu mweka. Naga ya kutaidhie. Mwenye kuthibiti nafsi yake. Yo inamalizia na kusema. Akirishika neno la imani vile vile kama vile alifundishwa. Apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Ati Biblia inasema askofu mzuri anaheshimu watu wale walimfanya askofu, wale walikubatisa, wale walikuwekelea mikono, wale walikuhubiria. Askofu kama huyu wa AIPC ambaye alihusika kukuweka mafuta, uheshimu watu wote walisaidia wewe kufika mahali ulipo. Hakuna mtu wa university anaweza kusema ile nasali nilienda ni bure. Hiyo ndio imemfikia university. Hakuna mtu anaweza kusema ile primary nilienda ni bure. Kwa sababu ndio ilimsaidia kufika mahali alipo. Naye mtumishi mzuri anaheshimu watu wale wako mbele yake. We must be bishops that honor authority. Ndio tuheshimu authority ya kanisa na tuheshimu authority ya serikali na authority ya dunia. Maana Biblia inasema tukikosa kuheshimu hizo sheria tutafundisha washirika wetu kuriot na tutaharibu kanisa la Bwana. Askofu, leo tumesoma qualification zako nyingi sana na tumeambia watu ya kwamba na wao wae qualified wasikuharibie sifa. Please wa mama wale wako hapa kwa kanisa hii zote tumeagree, askofu mtarajiwa ni mrembo. Ni kweli ama si kweli? Please wanawake wale wako kwa kanisa hii msituangushie huyu jamaa. Ni makosa sana wewe kwenda kwa bishop office. Unamwambia bishop, your wife anaweza kutu excuse tuongee please. Hiyo ni kuangusha mtu maana. Wife ni nini hajui huyu? Mwanamke huyu ako vaiti. Ni nini hajui dunia hii? Muone bakiwa wabili, ndio ufungwe breki. Maana ukiwashwa na bishop peke yake, utamwambia mambo ya gynecologist na yeye gynecologist. Yeye ni bishop. Huyu ni bishop hapana daktari wa
Ninaambiwa na mjiri wa gaino. Si daktari huyo, kwa hivyo tusimuharibu. Ile maswali unapeleka kwa bishop, iwe ni ya line ya uelewe, hii ni ya daktari, hii ni ya bishop, hii ni ya mosee wa kwako. Mambo ya mosee usimpelekee. Tafadhali msimamishe hii mtu. Na nyinyi wanaume wa kanisa hii, msimame na hii kasi ya Bwana. Mjitolee fungu zenu za kumi na sadaka zenu. Mtu huyu asihangaike, aanze kusikika ya kwamba kuna mtu alikoni pesa, kuna mahali alienda akafanya mambo ya shaba apate pesa. Wanaume tusimamishe hii mtu. Maana unaweza kuwa bishop mzuri lakini watu wakuangushe. Ukiona mdada anakasirika, wacha akasirika. Hii ni siku ya bishop. Tuoke wewe mtu mweka ha. Nimeo gutiri muhuji utaendeta kwiro muhuji tie wega. Hii ni wakarura muno. Kwanza tuje tukora kwa police team. Tukoithagia mundu na besa. Weka gaithio kaigwa gatagati ka moko na besa. Wewe menyerera muno. Oke gaithania ha. Na twaragiria mundu wega. Ndio ni tutu hakwe na pastor. Ni pastor. Dainai na kiujo kiugiothe. Ni pastor ni nai nyote. Sasa na bao unajua hakuna mtu wake peda hapa kutetemesha wana wake. Ninyi wanaume mko hapa mungependa kutetemesha mdada. Hata sisi tunapenda. Kwa hivyo mlinde mtu yetu asianguke. Bwana Yesu asifiwe. Na wale mtashaguliwa na shaguliwa kwenye uongozi. Maana hata Yesu akiwa hapa duniani alikuwa na watu 12. Wale mmesukuka 12 mmesukuka huyu mtu. Msimwangushe. Msiibe sadaka yake. Hata ikiwa nyingi usiseme kiengei ya juangi. Tafadhali usiibe sadaka yake. Mnasikia matresha. Usiwe Judas kwa kanisa la Bwana. Hapana iba sadaka. Hapana ongea vibaya juu ya mtu wako. Mtu hujengwa na maneno, ubomolewa na maneno. Tujenge mtu huyu na maneno yetu mazuri. Hata kama ameongea kitu kwa kanisa tunasikia kama huyo ni mtu, sisi ni watu. Kuna wakati tunaongea maneno, mtu mwingine anasikia hatukuongea vizuri. Lakini tukiwa na watu waaminifu, watatujenga, watatusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imesema bishop awe na hospitality. Imesema ya kwamba awe na mtu wa kuheshimu watu, awe sober, awe just, awe holy, na awe na self control. Kwa nini qualification hizo zote askofu Ben? Kwa sababu Biblia inasema, kwa maana anatakana afanye nini bishop? Anatakikana apate kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima, kwa maana kuna wengi wasiotii. Ujue Kenya kuna watu wengi hawatii neno la Bwana. Wanahitaji mafuta ya bishop. Na mafuta ya bishop imetumwa kwa wale wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji. Bishop tumekuinua umalize udanganyaji katika kanisa. Kanisa la Bwana lisiwe na waongo, wanadanganya watu kwa jina la Kristo. Hiyo ndio kasi ya mafuta ya bishop. Na hasa wale wa tohara ambao yapaswa wazibwe vinywa vyao. Ati mafuta ya bishop ndio mnaziba vinywa. Na kwa hivyo ukisema mtu ni mzuri, hakuna mtu atapingana. Kwa sababu umepewa mafuta ya kuzimba watu vinywa. Hii ni mafuta makubwa sana. Na ndio ningependa kukuuliza bishop Kiengei, hata kama unaona tunakufuata kwa wingi hivi, usiende kuwa mwanasiasa, ndio usaidie wanasiasa katika kazi ya Mungu. Usiona watu wengi alafu waanze kusema haya. Hizi ni kura gap. Tafadhali wasana na kura. Kura ni za deputy president. Wasa afikiria habari ya kura. Sisi tufikiria habari ya kufikisha watu hao wote binguni katika jina la Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba hawezi kusimamia mautawala mawili na ushinde. Hivyo ndivyo tulimba wimbo hapa hapa kwetu kiabu. Tulimba wimbo tukasema ya kwamba hawezi kusimamia mautawala dogeto wadhabaki wa mwere na ke. Udhamaki wa mwere na waroho dogehota. Wa mwere ni uweba kutokoli ya fururi. Waroho ni uwe tuwa kune. Dogehota meri. Nito mwe nigeza ugansire. No dogehota kule na guku. Nigeza mtongoli wa fururi yoka haa kuila hoera. Uka mhoera kia na mwe waigua gai. Gai ni daa hoera na gai ya kaigua. Nyo hivyo za tuge tuikabana siyasa. Tuku hoera wanu. Suwa razimu tuwe watu. Nadela kurogo todu wadua ni mariuka. Ukuila hoera. Na ungeona mudu wadha wa siyasa akwirite hoera. Umu hoere na ihenya. Todu tene madhiyaga. Kudu tunyubato ugiutuku. Maka hako maima ngobe na idoiki. Magetio jagathi. Magoka kutuela lutuhe ikura na jagathi. Lugu mudu akwirite hoera.
ucio na onongita kumuhaka tumaguta tutu akutunini mwake edeke atutogorie haleluya nedamwira wega nungamenya mondo na mondo taru ari adamajirite harrison ndeke kirato mafururi yothuke handu ho ruka mituke president na mangathukie na ni mathuketi ahuje igi guku ndanoria we urenda gukurugama akajene ashirika marajirire te kuriye dinasio negire nangi arafu arugama kae kura twendire ginyo ukaigata guka mthoka mera fi so kengei usimame hii kazi ya Bwana mpaka mwisho. Hata kanisa la Bwana linataka mashujaa kama wewe, watu ambao wanaongea Kenya inasikia. Ningependa kumaliza hiyo maneno kwa kusema ya kwamba aliambiwa mtumishi wa Mungu ya kwamba kuna watu wako na tabia mbaya sana ya za kukula mpaka asubuhi mpaka jioni. Ati hao ni walafu wafifu, ati watu hao wakemee wakemee kwa ukali. Kwa hivyo hata bishop anaweza kubadilisha tabia ya watu. Kulea ndo mambage ya kulea kiro kwa ginya kwa ine natuweva na kulea ndo manyua la kiro kwa ukalia. Adoasho mula anyo ajohi kiro kwa mutige uko ono odhani matiga. Adoasho mula ya kwa ono matiga. Hivyo hivyo bishop mzuri anafanya wakemee kwa ukali, wapate kuwa bazima katika imani. Na hiyo diyo mahubiri ya leo. Mungu awabariki. Amen. Na sasa nitaomba kwa ajili ya hao mahubiri, alafu tuwe na wakati wa kutoa sadaka. Mtu akienda kwa nyumba ya Mungu anatoa sadaka, na usitoe ile kipawa uliletea mtumishi wa Mungu. Baadaye tukisha mwekea mafuta, tutapatia deputy president na wengine waweze kumnenea maneno mazuri na kuwapa vipawa vyao. Ndio usianze bishop ukiwa na madeni. Tunataka uanze ukiwa na vitu. Na JCM najua kuna kitu imetayarisha hapa.